Kwa hivyo inaweza kupata ni government. Eh, na sekana hiyo ni corruption. Corruption. Ndio gava yaje kujezea baba. Eh. Ni corruption. Ni corruption ya gava. Yaani ya juu. Sitema kupotea. Eh. Lakini inaweza kwa pia ni ujinga. Sababu zero umeweka hapa. Eh. Udaki stop. Ndio lete ile kitu inafaa. Eh. Sasa unawaambia angalia kitu yenda weka. Sio najali lete ile iko weka. Si inafanya weka. Inafanya tu kidogo inalipuka. Okay, vile za kwa ni government. Sasa hiyo ni game tu. Sima kupotea by the way, vile za kwa ni government. Sima kupotea the whole day ba. Tangu chana saa 2. Kwa hivyo ni kama wanadanganya watu sima kupotea kumbe corruption. Kama ni kweli ni sima imepotea Kenya nzima, inaweza kuwa imevuja record kwa maana sijawahi iona. Record inakuanga tu kwa masaa. Kuna siku ilikuwa kutoka saa 4 usiku mpaka saa 11 asubuhi ikatangazwa. Lakini wacha nikuulize, ikatangazwa, wacha nikuulize ndugu yangu, wewe uko kusema tangu za leo mimi wana blackout kidogo sana inakuja kwa masaa na wakati wanaomba nani wanasema oh sijui uko Masinga sijui kafanyika sijui hivi hiyo ni kitu inaeleweka mashini huko huko mahali huko main ilikuwa na shida fulani na watu wanaelewa hata ukitanganywa kwani sija sijui wewe unaika hata ukitanganywa sasa mimi na wewe tuko hapa wale wako huko juu ndio wanajua ni nini wanasema watanganye tu wafunike hivi ndio chote siingie. Lakini uko sure hii stima ni game kimecheza na government? Hiyo inaweza kuwa ni game. Ni corruption. Ni kweli? Hiyo ni game. Yaani kwa hiyo mzee hapa, siani ni stima imepotea, ni corruption. Hizi ndio mnapoteza. Sasa hiyo unajua mashini kutoka hivi, ukifuata unajua mashini ngapi zinaungua. Kumbe ni zile zile kwa store. Baba yangu, kwa hiyo stima kupotea ni corruption. Kwa hivyo kuna vile deal inacheza na government. Bas. Ugoli wa mambo. Ugoli wa mambo. Hapo kuna mjezo. Kuna mjezo hapo. Mama yangu. Eh. Kuna mjezo hapo. Eh. Kuna mchezo inaendelea. Kuna mjezo inaendelea. Lakini hasa mchezo itaendeleaje inatosa wa Kenya wengi hivyo. Wajua wewe unaiba, unaibia wa Kenya. Alafu mimi nadhirika, ule mtu mwingine anadhirika. 52 million wanadhirika. Eh, hey, ina ni matata. Sikuja tu record kitu mzae. Yeye tu record kitu.